Jesus. Whoever is not responding is a devil worshiper. Holy Ghost! Wapi mkono wacha nione mkono iko wapi mwenye mkono wake iko juu mkono wake iko ndani ya mfuko yako ama imeshika haga ya mrembo wako wapi mkono wapi mkono tuko na DJ hapa kweli DJ yako hapa DJ hebu fanya kitu kidogo tu DJ fanya kitu kidogo haya shika mtu hata kama sio wako kama kisungu shika mtu kama kisungu Courtesy of Mozart Bet, Songa Hapa Kidogo. Fikita, usalimie watu. Fikita, kwa tumekuja na baba, wanaku wanataka kusalimia baba. Haya baba, kumia watu wako. Haya.